Onyeshe. Sitaki kusikia Pendo unanungunika chochote Maina akikutuma. Si kama unanielewa Pendo? Tushakufahamu mume. Yani hapa sitaki ugomvi. Kwamba Pendo unampiga Maina, Maina unampiga Pendo. Sonyo kwa kusonyana, sitaki masonyo. Aha. Wewe utachukua ile shati. Iko ndani na bukta zake. Huyu Maina atachukua suti zote full. Toka kwa dress one msiwa. Ada. Hizi kibwengo. Hivi una maana gani kunusa mifuniko asubuhi asubuhi? Unajua ulichokifanya. Mama Samwel unampiga. Wewe unaenda kukopa guest. Hao mkopa guest umeenda kulala na nani? Wewe, kuti wewe. Muwe. Muwe. Wewe na mlito wa guest. Muwe. Wewe acha kunipapasa. Usinitukane. Unafanya nini? Takugonga. Wewe. Acha mtu aingie ndani. Patie, patie. Mama vipi kuliko napenda ugomvi kila siku? Eti, kwani napenda ugomvi kila siku bana wewe? Mama afuze. Wewe. Alafu mama huyu mkorofi kweli kweli. Mimi nakustiri hivyo, sio kwamba unanistiri hapa kwako. Uchizi. Hawe na wewe na mamangu nani anamstiri mwenzie? Tena sio wewe tu, wewe na mume wetu. Mnastiri. Kunguru kweli ufugiki. Kwa mama vipi? Alafu ni chanzo kulionea hivyo. Kila siku anione siku mimi sipendi kuongea. Toka. Mama nakuheshimu. Unaheshimu mimi mamako. Kwanza nishakwambia sitaki kuitwa mimi mama na wewe. Mimi sina mtoto kwera kama wewe. Mimi siwezi nakuwa na mtoto kama wewe, ujulikani mbele wala nyuma. Kwenda zako huko. Jiangalie mwanangu pendwa. Utanifanya nini? Awepo huyo nyambabi wako na wewe mimi sio ficho chote na kukunguta wewe na mkulia wako. Wewe unafuta uje uone. Mpige. Na kucha mpige. Wewe akuta chakula kitamu. Nakwambia hivi usimpige mwanangu. Nakwambia mara ya mwisho. Kumbe nisipokuwepo unajinadi sana kwamba utanipiga mimi. Wewe. Wewe. Mwache mwanangu. Wewe hapa unanijengea sifa mbaya kwa wake zangu. Kwamba mimi wako unanipiga. Wewe umpige nani wewe? Nakupiga wewe nyani ngedere. Tu mpige nyani ngedere. Basi mwanangu basi pole. Wewe kweli kweli. Mjinga. Hebu kwenda hapo. Haya na mimi namsukuma. Utakuwa ulali mundani. Wewe acha kuni kupiga. Wewe najua wewe mjinga. Nitakushambulia mashambulia. Ushambulia nani wewe kibwengo kama wewe? Nakwambia hivi hii ni vita ya tatu ya dunia. Na anayekuja kuuzima moto huu hajulikani. Nakwambia hivi mimi hata unipigeje. Unasikia? Mwanamke mweupe mwenye mwanya ana deserve kujaliwa na mume wake. Huo mwanya chochoro. Si unanipata? Sio kupendwa tu kwa maneno, bali kwa vitendo. Ngoja nionyeshe kazi. Maona Maina. Maona Maina zawadi inavotoka. Mke wangu mzuri. My true wife. Unastahili zawadi. Hili vitu vyao viwavurue. Hamba. Mba. Wewe. Kika. Wewe kule. Usinitapishe maneno. Tapisha maneno. Wege. Ona una Wewe. Wow. Unastahili zawadi. Kwanza zawadi nakupa kwa ajili ya huo mwanya wako. Wow. Mwanya wako. Mashallah. Hizi yani hii ni kwa ajili ya umbo lako ulivyo. Sio mturuki ila ni Mtanzania ambaye umezaliwa na mama kutoka kwenye kiunga chake. Angekuwa na mama angekaa hapa, si mwende kwa mamake. Wewe zawadi yako ipo Chibuku. Wife. Zawadi yako hiyo. Wewe. Wewe nani? Umesikia Pendo? Vaa mwanangu. Kama haijakutosha ing'ang'anize hivyo vya kiubishubishi. Kama vipi lilalue? Piga deki. Wewe, rudisha hiyo zawadi. Sirudishi. Na Pendo, na madam, rudisha hiyo zawadi kwa mke wangu. Wewe, sikiliza nikwambie wewe mbwa. Wewe kwanza hapa hutoi hela maji, hutoi hela umeme, hutoi hela chakula. Leo nimekuletea zawadi. Wewe hiyo hela ya kununulia hiyo nguo mwezi matatu. Toi hela ya maji. Au miiba, nyambabi. Sitoi hela ya kula. Ninachokitaka mimi ni kula. Sasa nakwambia hivi leo hii na wewe hapa kula leo ninakunyima kula. Wewe. Na leo utatoa hela ambayo haina hata harufu. Katika kitu ambacho nataka kukosea ni kwenye kula. Wewe. Nini wewe? Fanya vitu vyote lakini. Wewe. Nataka kumtuja na nataka kukata kakofi kepe.
Mpiga uje uone na mimi nimpige. Champi, na mimi nampiga. Wewe, jinga. Laina. Laina ya kupaka. Nani? Acha chukue hiyo. Lakini hii ngondo naipenda kuliko nguo zote. Did you get me? Yes, baby. Ujue paka nguvu zinanisia unavyoniita. Mana? Mashallah. Wife, hisa nunua nimeanua tu kwenye kamba, Kulisha pale mimi. Mimi kule kona nionea hivi. Kwa wife. Baby, wewe vaya. Toka. Ulisha nguo pale. Mimi mbona kwa unajua mimi sikupendi. Pendo. Ka, jamani. Ah, wewe. Va mwanangu. Rudisha hiyo zawadi kule. Sirudi. Pendo. Mimi. Pendo. Saki. Unajua nimefanya kazi gani paka nimepata zawadi? Na unyoe wewe kwa chini nyoeza kidole. Unajua wewe sometime unanichokoza. Wewe. Angalia hata afya akana. Nitakuua mimi. Afya akana kitu gani? Angalia kata tete. Jinga. Hali na degedege. Manaza alimaliza nguvu. Mwakumaliza wapi? Wewe mwenyewe ulijiona kabisa afya una unaenda kuchukua mjana wake 10 10. Atoka. Hapo wewe. Usifishe mwanangu. Unajua sometime unataka kunifisha kwa kitu gani ambacho. Na toka. Na.